kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma. Na F2 hiyo sina. Sina umu. Guys, this is Elia showing me how Tanzanian and Kenya shilling is working right now with the current economy. Kwa umesema hii 1000 inaingia hapa mara 2. Mara 2. Ilikuwa mara 2 na unaongeza 2000 ya Tanzania ambayo sina. Ilikuwa unaongeza hapa. Unaongeza hii moja na nyingine unapewa hii na unaongeza 2000. Lakini sasa hizi ili upate hii 10000 hii moja yetu ni 600 yenu. Ni 600 sasa. 600. Alafu ili upate hizi 2020 yetu ni 1200. Upate hizi za kwetu 2. Kwa hivyo shilingi ya Kenya imedidimia kabisa. Imedidimia sana. Sana. Nikiko na hii 10000. 10000. Hii 10000, 10000 ya kwenu ilikuwa inabidi ifike 200,000 na nusu hapo. Na nusu hapo. Lakini imeshuka sasa hizi. Hata 5000 ya Kenya sasa hivi ni 80,000. Ili upate la. Hivyo zone tuambia hapa ni dola tu. Yaani ni kwetu dola iko juu sana. Hivyo tucheze tu na dola. Yaani dola. Hata nilipenda sana. Watu wangu, my guys, please just send me dollars. Don't send me Kenyan currency. Shilingi ya Kenya imedidimia. Haina nguvu tena. Hata nilipoenda kwenye nanilii